Mtazamaji, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameashiria ujio wa chama cha eneo la kati kuanzia mwaka ujao kitakachotumika kuunda muungano wa kisiasa utakaolenga kumng'atua rais William Ruto mamlakani mwaka 2027. Na Gachagua akizungumza huko Murang'a, aidha alimsuta rais William Ruto kwa kile alichosema ni mazoea ya kuwadanganya wa Kenya. Kama Umwangi na taarifa zaidi. Baada ya kimya kingi kuhusu hatima yake, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa amedokeza kuanzishwa kwa chama kitakachompa upinzani mkubwa aliyekuwa bosi wake rais William Ruto kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027. This mountain next year, the political movement that will start in this mountain 2-2 will look like a joke. We shall join other Kenyans to get on the right trajectory and define our destiny. Gachagua amesema hatokubali eneo la mlima kuguswa tena na yeyote atakayekuwa anatafuta ushirikiano wa kisiasa wakati wa uchaguzi. Never again shall any leader take this mountain for granted, and never again shall we ever gobble our vote. Our vote will be well organized, well calculated, well anchored and protected, so that the mountain will never find itself in a very awkward position we find ourselves in. Aidha, amemtaka Ruto kukumbatia uhalisia wa mambo yalivyo kati ya Wakenya na kuanza kuambia ukweli. Hii maneno ya Dani nilisema ni mbaya. Hata sahi president amesema ni mbaya. Hakukuwa na haja ya kumpigia makofi kwa sababu haikutoka kwa roho yake. Hiyo ilikuwa ni maneno ya mbele. He only responded after that suspect was indicted in the United States. Kama Mwangi, Runinga ya Citizen.